Nikiweza menyamaza aje. Nikaa kuna shida. Nifanye wendetea kwa simu yangu ni mtafute hali. Yata nyama tunakuda yata. Tarutua me. Tunakuda kwa hoteli. Tunakuda kwa hiyo. Aje bro. Poa. Tukua na jambo ba. Jambo gani? Songo kwa nukwambi. Yuki toko. Bro. Tangu mada kufu. Bwa nimekuwa na... Maneno mengi ya nyamekuwa kimzumbua kwa. Maneno gani ya? Cheki. Nguo zote sahi ni chafu. Kupika, tunatoka kwa shule ndo tupiki. Aso unaonaje hapo. Sawa nikuwa ndaka tuanike maidi hama. Bro, mi nataka kuoa hapa. Zia nataka kuoa? Unasikia na nataka kuoa? Wewe. Mimi nataka kuoa. Wewe. Mimi nataka kuoa. Kwani hausiki? Nataka hii ni mwaka mpya. Wewe nataka kuoa? Hii ni mwaka mpya nataka kuoa. Sasa kama crazy ana bibi. Nene ndi first born. Alafu wewe mtu wa tatu unataka kuoa. Eh? Haiwezekani. Tayari nyumba yenyewe hauna. Bro, nyumba baba ndio hapa. Nyumba ni nyumba. Wewe nyumba gani tena? Nyumba si ndio hapa. Kazi peke yake hauna. Atakula nini? Kama unataka kununua bibi yako ni simiti nataka kuta mchanga. Wewe tulia utaona lakini nataka kuoa nimeshakwambia. Simekeni kuambia mapema. Hata uniambie lakini haiwezekani. Itawezekana bro. Ah. Tayari. Hizi balandizi kwa hapa zote. Watu wajetugawa pesa natoka hapo naenda kutuliza Nairobi sasa alafu acha nijigawe lakini ndao hey. Nataka kuleta mchezo hapa tunjia nini watoto alafu nataka kufanya watu kubwa hapa aje bro nasikia njia sasa unaona kama ningekuwa na baby saa yeye angekuwa ameshapika nguo amevua angalizi nguo kwanza bibi yake anakuja hapa na chakula ninge mwenyewe najua yani wewe unataka kuoa si ndio unataka kuoa. So kuna unakuwa umejaji panga nini? Sina heri naona unaache. Hadi. Eh. Seri afanye nini? Aho. Mwendeni kwa nyumba mtoka hapo mnaniharibu mnaharibu. Seri wewe, sitakuwa namuita mama. Wewe acha ujinga, utakuwa namuita semeji. Ama unaonaje tokeni hapo? Niharibie siku mamuka vizuri sana. Tokeni hapo. Yaani watoto hata kama acha kama hii ni mwaka mpya January. Mtu anaona hii ni mtu mkubwa anataka kuoa, si ndio? Hiyo hapa itawezekana. Hii kitu mpaka niambie crazy. Nione venye ananiambia. Mimi siwezi amua tu kutoka dogo kaoge. Katoka mtoto wa nasa. Hiyo bana maisha ni yake.